Thank you so much guys from Fred Mwangi TV. Thank you so much. Tumekuja kupatana na the Gorilla. So Gorilla kuja hapa. Habari yako? Salama sana. Nimekutafuta sana. Pole. Niko tu. Nimepata unaenda kwa maharusi, unaenda kwa events zote. Sherehe zote tu kufurahisha watu. Kufurahisha watu. Hebu simama udance venye huwa udadance. Usimboeke. Hivyo. Welcome na wakinya kwa kado niye welcome. City down. Hivyo ndo unafanyanga? Unaendaga na vile wimbo inaenda. Venye wimbo inaenda? Kama city down, unakaa chini hivi. Ukisikia city down. Welcome. Na ukisikia lala chini. Lala chini. Unalala chini? Unalala hivyo? Unasikia kama wewe uko na event nataka kuita huyu msee. Huyu msee amenibamba sana. Huyu msee ako hapa pande za Nairobi. Chereo yote ile. Kutoka Nairobi unamtafuta kila mahali. Kila mahali. Ukiwa Nairobi, Capital City. Capital City. Wanakupata kila mahali. Nakuru watakupata. Kila mahali. Naivasha watakupata. Mombasa. Mombasa. Bora. Haya. Unapiga simu hiyo. Na Kakamega kila mahali hata Turukana. Kisumu hata Moyale utapatikana nikiitwa ni mimi naenda tu. Bora kazi abua pena namba yako ya simu. Namba yangu ya simu ni 0716 226 086 086 inatoa James Mwangi. Ukiniita mimi nakuja haraka haraka. Sawa, onyesha venye unaendaka ukiendaga hivyo. Sawa, mtazamaji wa Fred Mwangi TV, asante sana. Unaona huyu ni goli. Kwani mimi ni mrefu aje? Ndio. Wewe. Hivyo unaenda hivyo. Unacheza goma huko. Unacheza hivyo? Welcome. Kama mnataka huyu mtu akuje kwa event za simu muite bana. Tumia hiyo namba, mimi niko tu. Namba. Watu wafurahie wasiboeke huko. Kosa hiyo namba mkinitaka, mimi naitwa Fred Mwangi TV hapo YouTube. Utanipata kwa 0798059540. 0798059540 ama 0798059540. Na utanipata. Wewe tu. Eh, wewe ni leo. Wewe ni leo.